Mzee mzima. Yo. Sasa. Poa sana. Where is the law in my mother? Law in my mother hata mimi naitafuta penye iko. Venye wewe unatafuta pia mimi ndio naitafuta. Niko serious, watu wanauliza sana na mimi. Mimi lazima ujibu hiyo swali. Ndio maswali ni mengi mpaka nashindwa niseme nini. Huyu ndio anafanya, tujafanya the law in my mother. Acha kudanganya. Sasa let me ask you. Sasa juna si, nini swali? I mean jibu ya the law in my mother. What's your opinion about finance bill 2024? Funny thing, sijasoma. Ujaisoma? Guy. Uko serious? Iko na vitu mingi of course nasisikizani nazo. Ni gani na kuuza? Mimi unajua sahi already life iko tu. Hizo stories ni wanasema stories za ati nipaje. Ati tutaweza kutengenezwa barabara, tutaweza sijui kutengeneza sijui hosi sijui tutapata madawa, tukiongezewa tax. Sahi already bado tunalipa tax. Sahi tax already iko tu. Sana. Sasa kwa nini sahi tutengeneze hizo mabarabara? Kwa nini tukiongezewa tax ndio tutaanza kutengeneza mabarabara? So kesho tukupate pale hivyo ukichukua nini madhege. Mimi nitaenda maana unajua mimi ni muoga. Unaogopa nini? Tiagas, enda ulie bure. Maybe hata umekuwa na kitu unataka kulia about. Enda ulie, this is the chance. So umesema story ya the law in my mother ipotea hivyo. The law in my mother inakam very soon. So inakuja. Keep tuned. Another season, but finale. Finale season or finale episode? Finale season. Lakini tuko hapo, tuko kwa discussion ya finale season ama finale episode. Mkiwa na nani? Ya, tukiwa na team. Hi. Tukiwa na team mzima. Sawa.